hatukusema tutawapa diaspora ardhi kwa utaratibu unaotaka kurasimisha kinyume cha sheria. Wewe sio Mtanzania, unapaswa kuchukua ardhi hii kupitia Tanzania Investment Center. Sasa ukweli, kwa sababu wao ni mchungu, wengine hawapendi kusikia. Alafu sasa ukimuuliza wewe si ukaa Marekani, hivi Marekani unaweza ukaenda wewe ni Mtanzania ukajifanya Marekani wakupa ardhi? Sio hata kufunga. Na kwetu impersonation is a criminal offense. Sasa ni wape ujasiri wa kuwa wa kweli, sio huko tu bali mwe kweli hata Tanzania. Ukifika Dar es Salaam radio wape kweli. Mimi sina hiyo kwa sasa, kwa sababu nataka ardhi. Watakupa title deed ulizi ile ile kupitia TIC. Tofauti tulionayo nyinyi na sisi tunaokaa Dar es Salaam, nyinyi mna uwezo wa kuiendeleza. Kuna Watanzania wana ardhi mpaka wamestaafu, wameshindwa kuiendeleza. Sasa imeanza zogo sasa, kwamba ambaye amevuka miezi 36 bila kuendeleza ardhi airejeshe. Kelele, kwa sababu mtu amekaa na ardhi miaka 30 hajaiendeleza. Sasa hivi viwanja vinauzwa na kinachohitajika kwa mfano watu wa diaspora, kwa sababu ilishatolewa mwongozo. Ukishajieleza tu kwa mimi diaspora na uraia wa nchi nyingine, unapeleka utaratibu wa TIC, utanunua hizo plots unazozihitaji, unajenga hapo. Nazungumzia wenye citizenship ya nchi. Usijisikie wanyonge kwamba kwa vile umeshachukua uraia wao. Sisi hatuwaiti wasaliti sasa. Tumeshakubali kwamba kuna Watanzania wenzetu waliokana uraia wa Tanzania kimkakati. Sasa hawa lazima tuwashawishi warudi nyumbani, na namna ya kuwashawishi warudi nyumbani ni kuwawekea mazingira mepesi ya uwekezaji, na uwekezaji lazima upitie kwenye ardhi. Na hiyo niongezee kwa kumalizia, kwa kuwasihi sana kwamba anzisheni kama mlivyoanzisha NGOs, makampuni ya biashara kama alivyoanzisha mwenzetu kampuni ya bima. Anzisheni makampuni ya biashara ambayo inaweza pia kuniubia, na makampuni yenye uwezo wa mitaji na teknolojia ya Kimarekani kushiriki katika uchumi wa nchi. Kwa sababu sisi tunashawishika kulipa ardhi kubwa kama hii ya kujenga viwanda vya sukari, kulima miwa, diaspora, kuliko mtu ambaye ni pure American. Mkija kwenye joint venture, wewe ndio collateral yako hiyo. Hiyo mimi ningependa kushawishi mwanzisha makampuni, mtumie uzoefu mliotumia katika kuanzisha NGOs, philanthropist NGOs, mwingie kwenye biashara.